yani narudi kwenye pointi yangu pale pale, ni mazoezi I say. Yani program coach ana, wanasema coach anakugea 25%, zile nyingine 75% unazitafuta wewe mwenyewe. Unatenga muda wako hata masaa mawili ukiyafanya kwa serious kidogo unapata kitu yani. Yani kikubwa I say mimi na kangania kwenye pointi yangu pale ni mazoezi. Tuendelee kufanya mazoezi yatatusaidia sana. Naamini hicho, naamini hicho. Yaani hicho naamini asilimia zote yani. Eh. Tofauti kwa jinsi mchezaji kitu na experience ambayo imekanisha na jinsi ambavyo anacheza sasa hivi. Sawa. Gani cha tofauti ambacho kwa? I say nimeenda nimecheza JKT. JKT ni timu kubwa. Yaani I say yani kwanza naheshimu JKT kwa sababu mimi hata wenyewe paka stage niliofikia hivi ni mafanikio yote nimepata kutoka kwenye JKT. JKT ni timu ambayo inacheza kwa spirit. Na JKT kuna program moja, yani uwezi kucheza kama ufanye mazoezi hata hujaattend mazoezi wiki nzima. Kwa hiyo yani timu zote tukiiga mfano kwa JKT, I say tutafika mbali na uwezi kutoka hivi hivi. Yani mimi katika timu ambayo naipa big up sana hapa Tanzania kwa katika hii ligi ya RBA ni JKT I say. Yani JKT na mimi naamini si ajabu ndo waweza kama mabingwa wetu wakifanya vizuri zaidi. Kwa hiyo yani na makocha wao kidogo na nawapa hongera sana kwa mazoezi. Yani kwenye muda wa mazoezi hawana vitu vya kufanya tofauti. Yani zaidi ni serious unakuwepo mwingi mazoezini kuanzia makocha mpaka wachezaji.